Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya waumini wa msikiti wa Mtoro, mimi mtumishi wenu Abbas Ramadhani Abbas, shirikiana na maimamu wenzangu Sheikh Uthman, Sheikh Abdullah na watumishi wa hapa msikiti wa Mtoro, tunawatangazia rasmi wa Tanzania wote na Waislamu wote katika nchi ya Tanzania pamoja na wenzetu, marafiki zetu wa taasisi zote za mahujaji kuwa tuna kaida msikiti huu kuomba dua na kuiombea dua taifa letu. Sisi ni Watanzania na tunaishi Tanzania, ni haki yetu kupata baraka za haji kuzileta ndani ardhi yetu ya Tanzania, kuiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu aendelee kuipa salama, na vile vile kujiombea dua na sisi. Insha Allah patakuwa na dua ya mahujaji wote waliohiji mwaka huu, mwaka 2026 katika Masjidi Mtoro siku ya Ijumaa tarehe 19 baada ya sala Ijumaa. Lakini nikupeni taarifa nyingine iliyokuwa nzuri, hapa patakuwa na chakula rasmi cha waumini wote, sio cha mahujaji. Nielewe ndugu mtazamaji, watu wote watakaoswali Ijumaa Mtoro hapa wataandaliwa chakula rasmi, wale wafurahike na mahujaji wao. Ni mimi Abbas Ramadhani Abbas, nimkaribishe naye Sheikh Uthman bin Khamis, Imam Masjid Mtoro. Tafadhali mashkur. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ba'd. Kila mtu anajua maneno yanayosema min alamati imani hubbul watan, miongoni mwa alama za imani ya mtu ni kupenda nchi yake, na hakuna namna nzuri ya kuipenda nchi yake mtu kuliko kuiombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili ile nchi inawiri, ile nchi ibaki kuwa na utulivu na amani, ili ile nchi viongozi wake wapate busara, hekima na ulinzi, watuongoze vizuri. Kuomba hayo kwa ajili ya nchi yake mtu ndiyo hubbul watan, ndio kuipenda nchi namna kama hiyo. Kwa hivyo maneno yamesemwa kwamba kuna dua kwa ajili ya hilo jambo lenye kuashiria kuipenda nchi yetu. Lazima tuiombee dua nchi yetu, kwa sababu yako mambo ambayo binadamu hajachagua, akachaguliwa na Mungu, na sisi kuwa Watanzania hatukuchagua, ametuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwetu hapa, ndio kwenye damu za wazee wetu hapa. Lazima tuombee dua nchi yetu inshallah. Kwa hivyo tunaungana na viongozi wetu na kiongozi wetu kwa ajili ya kushajiisha jambo hilo, na nyinyi watu wa habari tusaidieni kupeleka habari, waitwe watu wote Waislamu na hata kama si Waislamu, tukutane hapa kuombea dua nchi yetu, na hasa dua zikiongozwa na wale ambao ndimi zao zimesafishwa na Mwenyezi Mungu, ni mahujaji. Mahujaji wakirudi wana ndimi tahara, wanaweza kuomba na pale pale Mungu akafanya. Tukutane hapa mahujaji na wasiokuwa mahujaji, tumuombe Mungu atuweke kwa salama na amani kwenye nchi yetu. Hadha wallahu waliyut tawfiq. Kwanza kabisa wajue watu umuhimu wa kuombewa dua na mahujaji. Kabla ya yote nimuulize Sheikh Uthman, wape faida watu, kuna faida gani watu ndimi zao kuja kuitikia dua za mahujaji? Ni ishara ya Qur'ani na ni ishara ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kaashiria akisema, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya kheri na uchamungu. Na sijui kama kuna kheri kubwa sana ya kumsaidia mtu kulikoni kumwombea dua. Kumwombea dua ndo kumpa msaada mkubwa sana, zaidi kuliko hata ungempa pesa. Kumwombea dua ni zaidi ya kumpa mtu pesa. Lakini kwa nini iwe ni hujaji? Wale mahujaji waliposimama Arafa, wakati wanaondoka pale, walitangaziwa na Mwenyezi Mungu ambaye alishuka mpaka mbingu ya dunia. Akafika pale akawaambia wale malaika wake, undhuru ila ibadi haulai yauni shughuthan ghubara yarjuna rahmati wa yakhafuna ikabi ushhidukum ya malaikati anni kad ghafartu lahum. Kisha wakaambiwa mahujaji, afidhu ibadi maghfuran lakum waliman shafa'atum fihim. Hapa ndo mahala pake hasa, wasomaji husema mahallu shahid. Mahujaji wameambiwa afidhu ibadi, tawanyikeni waja wangu, nendeni. Mnakwendaje sasa? Maghfuran lakum, mmesamehewa nyinyi. Waliman shafa'atum fihim, na wale ambao wataombewa na nyinyi. Sasa kumbe Mwenyezi Mungu amewapa dhamana mahujaji waombee watu. Inna Allaha yaghfiru lilhaji wa liman istaghfara lahu alhaju,
Mwenyezi Mungu anamsamehe hujaji. Mahujaji wote hawana dhambi kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana dhambi kabisa. Sasa imekuwa Mungu anawasamehe wao na anawasamehe watakaoombewa dua na wao. Sasa watu wanafahamu kwamba Allah, kumbe hujaji mkashasamehewa na ana mandate sasa ya kumwombea mwingine naye akasamehewa. Ndio kazi tunakuja kuifanya hiyo. Nimethibiti bin nususi, yani dalili zimekaa vizuri kabisa, watu kutoka hija waombee watu dua, na watu wameamka. Ndio maana wanakuja uwanja wa ndege kabla ya kuja kokote kule. Sisi lau ingelikuwa sikusaidiwa na polisi, pengine tungeumia siku ile uwanja wa ndege. Polisi wameingilia kati kupanga watu, kuwasogeza watu wengeumizana wao kwa wao. Hawana ugomvi na sisi watu wale, wala hawana ni mapenzi makubwa na kule kuamini kama hawa wenzetu. Sasa dua yao inajibiwa. Ni kitu muhimu sana watu waje katika dua, ni idhini ya Mwenyezi Mungu na idhini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, ndugu watazamaji, ndugu wa Tanzania, tumeipeleka dua mbele kidogo kwa sababu maalum. Sababu ya kwanza ni kwamba tumeipeleka dua tarehe 19 Ijumaa ijayo, kwa sababu tusubirie wenzetu wote wateremke katika ardhi ya nchi ya Tanzania waliobaki huko Maka na Madina. Hiyo ndio sababu kubwa. Kwa hiyo tukaona tusiwanyime baraka hii, kila mmoja na kabuli yake aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sababu kubwa, tukatawilisha kidogo. Kuna wengine waliotufuata uwanja wa ndege, lakini tukaona kwamba tuisogeze kidogo, ili na hao ndugu zetu ambao wa taasisi mbalimbali watakuwa wamekamilika na Watanzania wote bara na visiwani watakuwa wameshaingia katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa na ombi nikiwa chini ya miguu yenu, mtumwa wenu, mtumishi wenu. Nilikuwa naomba ombi kwa niaba ya waumini wa msikiti wa Mtoro na wenzetu na maimamu, kwamba tunakuombeni sana mahujaji wa taasisi mbalimbali. Hii ni fursa adhimu kwenu, na siku hiyo mtakuwa na heshima maalum. Kwa tunaomba muwahi kuingia kuswali hapa msikitini mapema, na tutafurahishwa zaidi mkiswali safu za mbele, kwa sababu baada ya sala tutakusimamisheni. Kwa hiyo mkiswali nyuma itakuwa tabu katika kutambuka. Kwa hiyo ni ombi ambayo tunaliomba chini ya miguu yenu, tukiwa chini ya miguu yenu, tukikushikeni miguu yenu, kwamba mnakaa maeneo mbalimbali, wengine wanakaa mbali sana. Mjitahidi inshallah siku hiyo muwahi kuswali Masjidi Mtoro, kwa sababu tupate siku zenu za mbele. Jazakumullah khair. برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Mimi hiyo mke wangu alikuwa anashikana